How are your Swahili listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? Mwanamke anatazama rinda. Anaenda kununua rinda lipi? Karibu. Unatafuta nini? Natafuta rinda ya karamu. Rinda ya karamu? Je, na hii liko kwenye mnadi sasa? Una kitu ndefu? Na hili je? Nadhani hili ya blue ni nzuri sana. Ndiyo, urefu uko sawa, lakini rangi hii ni giza kidogo kwangu. Na hii je? Waridi inasifika sana saa hizi. Linapendeza na urefu ni nzuri pia. Nitachukua hii. Anaenda kununua rinda lipi? Mwanamke anatazama rinda. Anaenda kununua rinda lipi? Karibu. Unatafuta nini? Natafuta rinda ya karamu. Rinda ya karamu? Je, na hii liko kwenye mnadi sasa? Una kitu ndefu? Na hili je? Nadhani hili ya blue ni nzuri sana. Ndiyo, urefu uko sawa, lakini rangi hii ni giza kidogo kwangu. Na hii je? Waridi inasifika sana saa hizi. Linapendeza na urefu ni nzuri pia. Nitachukua hii. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.